You go to the why so katika mlima wa Kitundu kabisa. Hey, ni uzalendo kabisa, wana Kitundu kabisa. Hii ni muungano wa wazalendo kabisa. Huyu ni Tetro anapita kwa shaji na operasio. Kabisa kosi kubwa kabisa. Inaenda kabisa kujiunga na wenzetu kabisa ambao wanatoka Fizi. Unaona huyu ni generale kabisa. Tunaenda kabisa kwa ajili ya kufanya mapambano. Ngoma Bunagana kabisa. Hii ni force kabisa natoka Kitundu. Huyu major. Atuko wadui hapa. Huyu ni Tetro kabisa wa Kirungwe. Kabisa. Atuko hapa kwa ajili ya kupigana na FRDC. Lakini kabisa tunataka uhuru. Koloneli koko jikoko. Okay, okay kabisa nakuona. Yeah. Naona kabisa tunaenda kabisa fanya kazi Bunagana. Uniteka adre kabisa unamuona. Yeah. Unaona kabisa kiongozi mkuu anakaribia kabisa. Generale wa Kirungwe anakaribia. Anakaribia kabisa mwenyewe. Sawa, merci. Tunashuka ili kwenda kutanana na wenzetu ambao wa kutoka Fizi. Fatana na umoja tulifanya kwa ajili ya kukomboa nchi yetu. Na yule atakayetuzuia katika njia manake naye yuko pamoja na yule adui. Wote ni kutia njia moja. Merci. Okay mheshimiwa. Vraiment naona kosi ni kubwa kabisa, tunaenda fanya kazi Bunagana kabisa. Yaani wazalendo kabisa wanajitolea kwa ajili ya kutumikia nchi yao Kongo. Hakuna de parde. Okay, lakini tunapenda tufanye kazi kabisa. Anasema hapa kwenye nani interview kabisa. Ni komanda kije kabisa, Colonel Charles Takira. Merci.